So this is a girl sitting near an open window of a train. So we are having a train. This girl, Yuko, up. Okay? Which is moving towards the east. Okay. Hata kama ujui direction, you can just assume east and towards the left. The girl's uncle stands near the tracks and watches. So yuko hapa, labda ndo alikuwa anamwaga anaondoka. The uncle yuko hapa. This is the uncle. He stands near the tracks and watches the train move away. Anamwaga, bye my uncle. Okay, so the locomotive whistle vibrates. The whistle kutoka kwenye train vibrates at 5 hertz. The air is still. What is the frequency does the uncle hear? And what is the frequency does the girl hear? So the frequency ambayo uncle anahia ni between yeye na the train. So tengeneza Doppler effect when uncle yuko stationary and the train is moving away from the uncle. Okay, the source is moving away from the uncle. Tengeneza hapo. Simple. If air is still, inakuwa ni simple. So when the girl is moving, remember the girl is moving into direction. And girl ni observer lakini ana move na source. So velocity ya observer na velocity ya source is the same. Okay? Velocity ya observer na velocity ya source is the same. Okay? Yeah, so if you solve kwamba this inakuwa in such a way kwamba velocity ya girl, velocity ya train, velocity ya sound zote zipo kwenye same direction. So lazima kuwe na minus tu kote kwa sababu zote zinaenda in the same direction. Although hapa ameclassify kama engine iko in front of compartment carrying the girl or engine iko nyuma ya msichana. This is very important kwa sababu kama engine, I mean sio engine. Engine ambayo tuseme ndo inatengeneza ile sound, let us say kule upande ambapo engine ipo, so it will affect, kwa sababu if the engine is here, kwa hiyo the boy will be moving the train or the source of sound itakuwa sasa ni ile engine pale. So it will be moving forward, the girl is moving forward too into the direction ya source of sound, the engine, but the sound is moving the opposite direction towards the girl. Will be following the girl. So you can see velocity ya source na velocity ya sound inakuwa ziko opposite. Okay? Ziko opposite. Lakini ikiwa nyuma, velocity ya sound itakuwa inaenda mbele na velocity ya source inakuwa inaenda mbele. Ndio maana kuna umuhimu wa kudifferentiate the two sources. So when the engine is in front, tunakuwa na hii case ambapo tunakuwa na V plus V observer, kwa sababu observer na sound wana move in opposite direction. The girl is moving forward and the sound inamfuata kwa sababu engine iko mbele. So the opposite direction kunakuwa plus. While chini ambapo tuna compare the velocity ya source na ya sound zinakuwa zinaenda opposite pia. Okay, zinakuwa zinaenda opposite pia. As you can see, the train is moving forward and the sound is going back following the girl. So zinakuwa na nyingi positive. So you get here. But when the engine is at the back, kwamba sound inatengenezwa nyuma. So tukaona for this case sasa, the girl na the sound wana move in the same direction. Sound inamfuata the girl ambaye the girl naye anaelekea mbele kuiacha the source. So zinakuwa in the same direction. So inakuwa ni minus. While the source is again moving forward na sound inamfuata the girl which is forward, inakuwa the same direction, inakuwa ni minus. Simple. I just wanted to clear hiyo confusion up. But our interest hapa now is when the wind begins to blow from east, which is 10 meters per second. So it is moving, it is blowing from east. It is blowing from east. It means kama it is blowing from east, it means inaenda the opposite direction to the west. That's a normal assumption. So sijui mwingine akauliza, inaweza kaenda north, inaweza kaenda south, but our condition hapa aswali, our assumption is that hii inaenda, inatoka from east inaenda west. So the effect of wind inakuwa kwenye ile expression kwamba inakuwa ni v ya wind plus or minus v ya sound plus or minus v ya observer divided by v ya wind plus or minus v ya sound plus or minus v ya source times frequency. So depending na hizo wind na source vinaendaje.
So for the first condition, okay, this is our general equation. This is our general equation. Kwamba, if the wind is blowing from east to west, this is the wind. So the wind will always be opposing the source of sound. Okay, kwa kesi ya anko. Kwa kesi ya anko, velocity ya wind itakuwa inaenda sawa sawa na velocity ya sound. Kwa sababu anko yupo hapo, sound inatoka inamfuata yeye anko. Lakini na wind na yenyewe inatoka east inaenda west inamfuata anko. So they are going in the same direction. So velocity ya wind na velocity ya sound zitakuwa zina add. Sawa? So, kwa kesi ya nani? Kwa kesi ya anko. So tutakuwa na velocity anko yuko stationary. So velocity observer inakuwa zero. So hapa tunabaki na velocity ya sound plus velocity ya wind, kwa sababu velocity ya wind na velocity ya sound inamfuata anko in the same direction. So inakuwa ni plus in the same direction, so that wind pushes the sound towards the anko. Huku chini kunakuwa na v ya sound plus or minus v ya wind. Lakini tunajua kwamba the wind tumeshasema is going in the same direction na ile ya sound kumfuata anko. So v na g na kwa huku ni plus vw hapo. So both the wind na the sound inamfuata anko, they are going in the opposite direction to the source. So inakuwa ni plus. Okay, that the resultant hapo inayopata ni plus, kwa sababu it is going in opposite direction na sound yenyewe. Sawa, so, kumbuka tunarudi kwenye our normal, ambao zikiwa zina oppose ni plus, zikiwa zinaenda the same ni negative. Ukiachana na hiyo ya wind ni different. So tukiweka hapo we get our answer kama hiyo. For the gear, again kuna two key conditions. Kama engine ikiwa mbele au engine au source ya sound kile kinachopuliza ikiwa nyuma ya msichana. Okay, ni vitu viwili tofauti. You remember, kama engine iko mbele, the sound will be following the gear. So that sound will be going in the same direction na wind. So kutakuwa na velocity ya wind plus velocity ya sound yatengeneza kitu kimoja. Kutakuwa na velocity ya wind plus velocity ya sound yatengeneza kitu kimoja. But now the resultant, the wind and the sound is naenda in opposite direction na the observer, ambayo observer ni huyo msichana. So kama zinaenda in opposite direction, tuna add the one of velocity observer. Lakini huku chini, the resultant tena ya wind na source of sound, they are going in the same direction, tuna add. So the resultant is going in the opposite direction of the direction ya train, which is the source. Okay, so tuna add pia. So tuna tuka wake up times frequency, tunapata frequency kama hiyo. So similarly, when the engine is at the back, tunaweza tukaona kwamba source of sound is opposite direction na source ya wind. I mean the sound itself is in opposite direction ya wind. So hiyo wind ina kazi ya kucancel out velocity ya sound. So itakuwa ni velocity ya sound minus velocity ya wind. Kwa maana hapo unaona ni velocity ya sound minus velocity ya wind in brackets. So in brackets like that. So kucompare na observer, tunaangalia sasa, tunaangalia the net, the dominant amplifier ni velocity ya sound, kwa sababu sound is moving in the same direction na velocity ya train, so inakuwa ni minus. Sawa, so, sababu hapo tutajiuliza sana compare na resultant ipi. The wind is going opposite direction na sound. So our reference, tukija kukompare na observer na tukija kumkompare na nani? Na source, tunaangalia tu velocity ya sound ndo reference yetu, hata kama wind ana oppose. Okay, reference yetu tukikompare na observer na huyo ni velocity ya sound. Yeah, sound. So velocity ya sound ukiangalia hapo inaenda in the same direction as the train. Okay, inaenda the same direction as the train. So zikiwa zinaenda the same direction, tutafanya tuna minus. Usichanganye na ya wind. Ingekuwa ni wind tungeali, lakini kwa vile tuna compare velocity ya sound na ya train, they are moving the same direction, tuna minus. Kwa maana kuna v not ya observer ya huyo mdada, pia anaenda in the same direction ya train. So similarly, na huku chini velocity ya sound na ya train is the same, but the wind is different, so now zinajiopose, in brackets minus. Tuna compare velocity ya sound na velocity ya train, inaenda in opposite direction, tuna
minus, unapata frequency ni hiyo hapa. So that is what we have. So we are having two aeroplanes A and B approaching each other. Kwa hizo ni ndege ziko juu tu, ni kama tu magari ya kawaida. Sawa, hiyo kesi haina tofauti na kesi ambazo tumeshafanya za Doppler. Okay, we have a girl sitting near an open window of a train that is moving. Okay, this question is exactly the same kama ile la pale. Another question, we are having an F satellite transmitting a frequency. F passes directly over a radio receiving station at an altitude of 40. So we have a receiving station hapo, na tuna F satellite ambayo inapita juu, ina pass directly, that ina go that direction at an altitude of 400 kilometers and at speed of 3 × 10⁴ kilometers per hour. Find the change in frequency attributable to the Doppler effect as a function of time, counting t is equal to zero the instant the satellite is over the station. Okay, so when the satellite is over hapa, when the satellite is over hapo, we have sound that is coming directly hapo. So hapo kunakuwa hamna Doppler shift, kwa sababu if we resolve direction ya plane inaenda ni 90 degrees at that point, ni 90 degrees at that point. So kukiwa na 90 degrees ukiresolve sine ya 90 ni 0 whatever, sine ya I mean cosine, sababu tukiresolve na kumbuka tulivyo resolve tulikuwa na cosine, cosine ya 90 ni 0, so inakuwa insignificant. So frequency ambayo ataisikia ikiwa directly above ni direct frequency ambayo itakuwa inatoka kutoka kwenye nini, kutoka kwenye plane directly. So itakapokuwa imemove tu after after passing directly above, let's say imefika at point B, ikifika at point B itakuwa imetengeneza distance B na huyu hapa, lakini itakuwa imetengeneza angle fulani. Remember that the angle that is formed hapa, we are required kwanza kujua this angle. So we know this angle ni 90 minus theta. Okay, because the total angle inside yuko lazima iwe 180, si ndio? We know the angles of triangle ni 180. So 180 minus this 90 tunapata ni 90. So 90 minus this angle tunapata angle iliyo baki hapo. Kwa 90 minus that angle tunapata angle iliyo baki. So we have a task, kwa sababu huyu ni stationary, our task was to resolve velocity of observer towards the line connecting the source now observer and resolve the velocity of the source along the line that connects the source and the observer. Lakini okay, mwanzo akatuna resolve in this condition, you were seeing kwamba condition yetu ya swali the angle is in such a way it is less than 90, the angle is less than 90. So it was easy for us to resolve kuja huko. So we always resolve closing the angle ambayo ni less than 90. Sababu mwingine atasema mbona tukuresolve kuleta huko. Our interest ilikuwa ni kuileta along this line. So tunaangalia wapi ambapo ni kuna angle nyepesi zaidi. Ukiangalia hapa ni less than 90, huku ni greater than 90. So tuna prefer kuileta this side yenye less than 90. So similarly to this side here, tunatakiwa tuilete along this line. Ukiangalia hii angle ni greater than 90, lakini ukiangalia hii angle ni less than 90, kwa sababu opposite angle haiko. So this angle is also 90 minus theta. Okay, this angle is also 90, so it is less than 90, ndio maana ni minus theta, whatever value ya theta itakuwa kuwepo. So we prefer resolving this kuja huko. So tukiresolve hii tukaja huko, tutaona velocity yetu ya source itakuwa ina cut across the angle. So tutakuwa na v ya source cos ya 90 minus theta. But you know
kwa identity za trigi, cosi ya 90 minus theta ni sawasawa na sine ya theta. Okay, complementary angles. Hii ni sawasawa na V2 sine ya theta, which is actually what they indicated up. Kawaida ukiwa na cosi ya 90 minus theta ni sawasawa na sine ya ile angle, au ukiwa na sine ya 90 minus theta ni sawasawa na cosine ya ile angle, zinakuwa complementary like that. So if this is the velocity ya source sasa, then we can put in our values kwenye equation. So tunajua frequency ya Doppler shift ni sawa na F times velocity ya sound, for this case ni C, plus observer ambaye ni 0, divide by velocity ya sound ni C plus or minus velocity ya source. We can see that the source goes there na the sound goes in the opposite direction, so we add, as you can see hapo, we have added. Then we can get this is the frequency F that this the receiver will pick up. Okay, the receiver will pick up. So the change in velocity ambayo tunataka ikiwe direct overhead, tulishasema the values as it reaches could resolve because the angle you can see ni 90 degrees. Okay, the angle between the velocity of the source na the observer ni 90 degrees. So for this case huwa tunaga Doppler effect. I will tell you later kama conclusion which are the conditions in which we have no Doppler effect. Okay, this is one among the conditions ambapo tunakuwa tuna Doppler effect, when a plane is moving or a body is moving directly overhead above the observer, kwa sababu the angle between the velocity ya source na the position ambayo observer hapo ni 90. So ikiwa 90, whatever ukiweka cos ya 90 inakuja kukupa ni 0, ukiweka sin ya 0 inakuja kukupa ni 0. So hatuwezi kupata any significant value hapo. So kawaida ikiwa direct overhead, frequency unaoisikia ni pure as if wote mko stationary, sawa, so haina Doppler effect yoyote. So frequency at point A tuseme ni F. So frequency at point B ndio hiyo F dash. Okay, so we know change in frequency sana F minus F dash. So we have F minus F dash ambayo ilikuwa ni F C divided by C. So if we simplify tunapata this thing up. My concern ni namna tulivyofanya na ku reason out huko, but we know sine ya hii angle. If you want to simplify further, tumepewa issues the time na velocity ya a plane. So if you want this angle, tunajua sine ya hiyo theta, sine ya theta, sine theta ni sawa na opposite, ambayo opposite ni call it x over the hypotenuse h. But we know if the time taken toka point B to A to B ni t, so tukichukua velocity times that time tunaweza tukapata distance x, velocity ya plane times distance the time taken from A to B, tunaweza tukapata distance x. While for h tukitumia Pythagoras theorem, 4 times 10 power 5 squared ambao ni c squared minus a squared ili tupate b squared. A squared ambao tumesha sema ni x, x squared. So we know kwa sababu a squared is equal to b squared plus c squared. So b squared, if we assume that this hypotenuse is a and the base is b and the height is c, so we'll have the hypotenuse is given by the base, which is 4, the base squared times the height plus the height squared. So the height squared is 4 times 10 power 5 squared, okay, plus the base squared, which mesema x ni v times t squared. So v squared t squared. So this is the value of sine. So we can take this na kusubstitute in our value, tunapata hii expression hapo. So sorry, tunakuwa imeishia hapo. Otherwise, tukiwa tumepewa data hizo ambazo zina miss hapo, we can further solve our question.